Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii. Tunataka kuwasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao, kupata mavuno bora na kuongeza faida. Tutaona jinsi wakulima kutoka kila pembe ya nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu na kujifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi. Jiunge nasi kwenye hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao. Karibu to the Shamba Shape Up Safari. Jambo na karibu kwenye Shamba Shape Up. Leo tuko hapa katika kaunti ya Nakuru. Naam, tumewatembelea Rebecca na Kenneth Chemgoren. Wako na ng'ombe wa maziwa 14 na ndama wa 6. Wanahifadhi nyasi kavu na pia silage. Tunataka kuona wanaendelea vipi na kama tuweza kuwafanya wawe wakulima bora zaidi. Haya basi Karo, twende kazi. Naam. Huyu ni Kenneth na huyu ni mke wake Rebecca. Wanaishi na mamake Ken na wana watoto 4 ambao wameenda shuleni. Shamba lao lina ukubwa wa ekari 20 kwenye mandhari ya mabonde na vilima vizuri vya kaunti ya Nakuru. Hey. Karibu sana kwa naisha shamba yenu. Shamba yetu karibu sana. Tutuoneshe. Wacha tuwaonyeshe mahali iko. Sawa, asante. Ken na Rebecca wana ng'ombe 14 wa maziwa. Kuku wa kienyeji. Kivungulio chenye mimea ya nyanya. Ndizi. Mahindi. Nyasi kwa ajili ya kutengeneza hay na silage, na hata wanatengeneza biogas yao wenyewe kutoka kwenye samadi. Bila shaka shamba la kupendeza kweli. Umefanya kazi kwa bidii na tumefurahi sana. Kwa kila shamba kukosi shida, hata kwa mifugo. Muona tunalisha vizuri lakini azikai vile zitatakana kuwa. Tuko na chakula ya ng'ombe ya kutosha. Lakini hatupati maziwa ya kutosha. Sijui shida iko wapi. Shida kubwa ambayo nimeona kwa upande wangu ni yeye kutumia muda mwingi kwa shamba akijaribu kutengenezea ng'ombe nyasi na vyakula vingine. Kama hiyo muda labda ingeweza kufanya ikuwe fupi kidogo, alafu hiyo wakati atumie kufanya vitu zingine upande huo ingekuwa fadhali. Alafu shida nyingine kubwa ambayo nimeiona kupitia nyanya. Saa zingine ukienda kwa maduka upati madawa yanayostahili, na unajua nyanya ikiharibika mara moja ndio hivyo, na ni gharama ya nyanya ni kubwa. Na bila shaka Shamba Shape Up tuko hapa na tukuja peke yetu, tumekuja na wataalamu. Tutafanya kazi na nyinyi kuhakikisha kwamba mko shaped up. Na Karo, tuko hapa siku moja, kwa hivyo kazi kwetu, tuanze sasa. Twende kazi. Eh. Haya, acha tusimamishe hema na twende kazi. Karo. Sema Tony. Bila shaka shamba lao Kenneth na Rebecca linaendelea vizuri. Lakini bado wanahitaji msaada. Naam, na sisi kama kawaida tuko na njia maalum ambayo tunataka tuwasaidie nayo. Kwanza tunataka kuona jinsi kuwa na udongo mwenye afya kunapelekea kuwa na malisho ya afya kwa ajili ya ng'ombe. Kisha jinsi ya kuhakikisha malisho yanabakia kuwa ya afya na yapati ukungu. Haya, mimi kwanza naenda kushughulikia ng'ombe wao. Nami nitaenda kuangalia jinsi ambavyo tunaweza kuboresha huduma yao ya kusafiri. Karo, tuonane baadaye. Baadaye Tony. Kazi yetu katika hili shamba ni kuhakikisha ng'ombe wana afya na wanatoa maziwa mengi. He, Tony, umesikia msemo wa kinachoingia ndani ndicho kinachotoka nje? Nimesikia Karo. Ukiwa na ng'ombe, wakati lishe yenye afya inapoingia, maziwa ya afya yanatoka. Hivyo, kupata maziwa mazuri, nataka kuhakikisha malisho ya ng'ombe ni ya afya na yenye kurutubisha. Na wapi malisho unapata virutubisho vyake? Kutoka kwenye udongo kwa hakika. Hivyo, tunachohitaji hapa ni daktari wa udongo. Na hivyo nimemwalika mmoja kutoka Crop Nuts. Na kitu cha kwanza wanachofanya ni kipimo cha udongo. Hebu tuone wanasema nini. Sophie, habari? Nzuri. Sasa tumefurahi daktari udongo amefika hapa. Sasa bwana Kenneth, ukitazama nyasi hii yako kwa macho tu waweza kuona kama kuna
iko sawa sawa? Kwa sasa sioni shida yote. Na yeye Sophie ukitazama unaonaje? Ukiangalia tu kwa macho huwezi kuona kama kuna shida. Kwa hivyo mkulima afanye nini ili ajue kama kuna shida? Lazima mkulima apime udongo wake. Na sasa wewe najua ushapima udongo wake wa bwana Kenneth. Kweli. Na matokeo uko nayo? Niko nayo. Yatoe tu yaone. Matokeo ya Kenneth ndio haya. Kwa hivyo habari ni nzuri ama ni mbaya? Ni nzuri na kuna nyingine tutarekebisha. Tupatie habari nzuri. Habari nzuri ni kuwa udongo wako si mbaya sana. Lakini kuna kazi tutafanya. Kuna nyingine moja muhimu inaitwa calcium ambayo iko upande wa chini sana. Na hii madini ni muhimu sana kwa mkulima na mifugo yake. Kwa sababu hii madini ndio inafanya mkulima awe na mazua bora zaidi na mifugo yake, mifupa yake iwe na nguvu. Kwa hivyo ikiwa tunapata kwa udongo wetu hii madini iko chini, ni kusema hata ile nyasi inamea kwa huu udongo haijapata ile madini ya calcium. Kwa hivyo bado imepunguka. Na hiyo nyasi ukipelekea mifugo yako ikila haitoi madini ya calcium ya kutosha. Kwa hivyo tunapata ikiwa haijatosha hata kwa mfugo haiko na madini ya kutosha. Kwa hivyo tunapata maziwa yetu sio bora zaidi. Ukiangalia sasa tuseme kuhusu madini kwenye mchanga yanashirikianaje na utoaji wa maziwa? Wakati tunapokamua ile madini inatoka kwa maziwa, tunajua ni calcium na ingine inaitwa phosphorus. Na ukikamua ukitoa maziwa na uuza maziwa, ni kusema umetoa ile madini na umeipeleka nje. Kwa hivyo lazima utafute njia ya kurudisha hiyo madini kwa mifugo wako. Na ikiwa mfugo wako anatoa madini kwa nyasi ile ambayo unapanda, lazima hata uhakikishe hiyo madini ya calcium iko kwa udongo wako. Ndivyo nyasi ikitoa, ng'ombe ikila, inatoa madini. Lazima tutafute njia ya kurudisha ile inayotoka. Suluhisho lake ni gani? Tumempatia. Na anaweza kupata ukarasa wa pili. Tumesema atatumia calcitic lime. Hii ni chokaa ambayo tunaimwaga kwa shamba. Tukiangalia, tunasema hii chokaa inafanya udongo wetu uwe ni kama uko na utamu. Na tunasema kwa udongo wetu ulikuwa imefungika, madini haiwezi yenda, inafungua. Na hii ukiangalia iko na 35% to 40% ya calcium. Na hii tukimwaga inakuanga inatoa pole pole. Kwa hivyo itatupea ile madini ambayo imepunguka ya calcium. Haya, kuna ingine tumesema inaitwa gypsum. Gypsum itatupatia calcium, lakini uzuri wa hii tunasema ina kama condition udongo wako. Inaiweka pale inastahili. Kwa hivyo ikiweka hivi itaweza kutupea ile madini imepunguka ya calcium. Sawa sawa. Na hizi bidhaa mkulima atazipata wapi? Utazipata kwa zile agrovet tuko nazo karibu, zinapatikana kwa urahisi sana na kwa bei nafuu. Naelewa kuweka hii lime umesema ni gharama. Tarudishaji hiyo gharama. Unaweza kosa kufanya shamba lote, lakini unaweza anzia na sehemu. Uendelee hivyo mpaka mwisho utakuwa umemaliza. Lakini nitakuhakikishia kuwa miaka 2-3 ikija utaweza kurudisha pesa zako, kwa sababu tutakuhakikishia mapato ya maziwa yako itakuwa imeenda mara 2-3 juu. Na ni wakati gani ninapaswa kuweka hii? Wakati ule mzuri sana, msimu ule mzuri sana wa kuweka hii ni wakati wa kiangazi na wakati ambapo umekata nyasi yako. Kupata udongo wenye afya ni hatua ya kwanza ya kupata mazao mazuri. Na kupima udongo ndio njia pekee ya kujua nini kinachohitajika kufanywa. Labda unahitaji kuongeza chokaa ya kilimo au aina gani ya mbolea itafanya kazi vema. Hivyo, wakati mazao ya malisho yanapovunwa, hawa ng'ombe watakuwa na furaha sana kwa kalsiamu zaidi itakayokuwemo. Na hata pia Ken na Rebecca, wakati watakapoona kiwango cha ubora wa maziwa wanayozalisha watafurahi.
Mara tu malisho yanapovunwa ni muhimu kutopoteza uzuri wote kutoka kwenye lishe. Na hakikisha hakuna bakteria, na hakikisha hakuna wadudu haribifu au ukungu. Hivyo, tumemwalika Anthony kutoka Coopers kuja kuangalia malisho ya Ken na Rebecca. Tumegundua ng'ombe hawapendi baadhi ya malisho na utoaji wao wa maziwa ni wa chini. Sasa nyasi yako umekuwa na matatizo gani? Hatujui wakati gani mzuri kukata nyasi. Tukikata nyasi mvua inatupata. Sasa inakuwa ngumu kufunga hiyo nyasi kwa shamba. Mm-hmm. Ni vizuri kujua ule wakati mzuri wa kuvuna nyasi yako ili kuhifadhi hay. Na hiyo tunavuna wakati imeanza kufungua ya ile maua. Na unafaa pia uangalie hali ya anga, usivune wakati kuna mvua. Nyasi ambayo bwana Kenneth ako nayo hapa naona haiko katika hali mbaya sana. Ingawa inaonekana kana kwamba alivuna kukiwa na mvua. Kwa hivyo imeanza kukua na hali ya kuharibika kiasi. Kama nyasi ya hay itahifadhiwa ikiwa mbichi, inaweza kupata kuvu kama aflatoxin. Hii haipunguzi tu utoaji wa maziwa na uzalishaji wa ng'ombe. Sumu zinabaki kwenye maziwa na zinaweza kusababisha matatizo ya kiafya kwa binadamu pia. Lakini kwa sasa tunaweza okoa hii nyasi. Kwa sasa Ken anaweza kazidi kutumia hii nyasi, lakini pia ningemuhimiza aweze kutumia bidhaa kutoka Coopers ambayo inaitwa T5X. Na T5X ina uwezo wa kushika ile sumu ambayo inatokana na ile nyasi kukaa kana kwamba imeharibika. Kwa hivyo anapotumia T5X atazuia ng'ombe kukua na ile sumu kwa mwili wao. Na sasa mkulima atatumiaje bidhaa hii ya T5X? Hii T5X wanaweza kuweka kwa ile chakula ambayo wanalisha ng'ombe wao. Kwa hivyo kama ni hay anaweza akanyunyisia pale juu, kama ni silage ama dairy meal anaweza akachanganya nayo na kisha akalisha mifugo wake. T5X inachanganywa kwenye malisho. Unachanganya gramu 100 za T5X kwenye kilo 100 za malisho. Lakini vipi kuhusu silage ya Ken? Je, ni salama kwa ng'ombe kula? Inaonekana ng'ombe wameisusia, hawataki kuila. Tukipelekea pia kulisha ng'ombe, unapata ng'ombe wakati fulani hiyo upande iko na nyeupe nyeupe hivi haifurahi sana. Ng'ombe anaangalia silage yako anasema hapana. Mzee weka bidii hii atukuli. Ni kwa nini silage yake inaonekana iko namna hii? Tumetazama silage ambayo bwana Ken ako nayo na ni silage nyingi, inaweza ikatosha kulisha ng'ombe wake kwa muda mrefu. Na huenda ikawa changamoto ambayo bwana Ken alipata ni kwa sababu alihifadhi silage nyingi na inapofunguliwa yote imeweza kukua exposed kwa hewa na ndiposa unapata inaharibika hivi. Nami ningemuhimiza na hata wale wakulima wengine, unapokuwa unataka kuhifadhi silage nyingi, uhifadhi kwa mgao. Kwa mfano kama unahifadhi kwenye shimo kama hili la Ken, unaweza ukaweka sehemu ya kwanza unafunika, alafu unaweka ingine sehemu ingine juu tena kama mita moja hivi unafunika na chandarua, unaendelea hivyo ili wakati itafika ukianza kulisha mifugo wako silage, ukifunua hautaweza kuexpose ile silage yote kwa hewa, unaiexpose kwa sehemu kidogo kidogo. Bwana Kenneth, ulitumia zao gani kutengeneza silage yako? Nilitumia mahindi. Na sasa wakati mkulima anapotayarisha silage yake, ule mmea ambao umeutoa kwenye shamba unafaa ukue katika hali gani? Mara nyingi utaangalia wakati ndege wameanza kukula mmea wako. Kama ni mahindi, ukifungua pale, ukifinya lile hindi, unapata linatoa maziwa. Unajua limetosha. Lakini pia nahimiza wakulima wafanye hiyo kazi kwa mgao. Angalau unavuna sehemu, unakuja unakata kata, unaweka kwenye shimo, unafunika hiyo kwanza. Badala ya kuvuna shamba lote nzima na unapata changamoto wakati wa kuhifadhi hiyo silage. Haya, tumezungumzia kuhusu nyasi kavu au hay na pia silage. Sasa ni gani kati yazo ambayo yuko na virutubisho mingi kuliko ile ingine? Ningehimiza wakulima watumie zote mbili kwa sababu kila moja ina ile virutubisho ambavyo inapea mifugo wetu. Silage iko na nguvu ambayo inasaidia mifugo wetu kutuongezea maziwa, na hay pia iko na ile ambayo tunaita dry matter ambayo pia inasaidia kushibisha mifugo wetu. Kwa hivyo ni vizuri wakulima
wawe na silage na pia wawe na hay pale shambani. Ungependa kuhimiza wakulima ambao wangetaka kuhifadhi silage na nyasi kavu wafanye nini? Ninawahimiza haswa waendelee kufanya uhifadhi kwa sababu watahakikisha kwamba shamba lao linakuwa na lishe mwaka mzima na kwa hivyo watapata maziwa ya kutosha mwaka mzima. Malisho ambayo yanahifadhiwa vizuri yana virutubishi kama malisho ya kukata na kubeba. Na kwa kutumia Cooper's T5X, hakikisha malisho yako ni salama kwa ajili ya ng'ombe kula. Hivyo, tuna mkulima mwenye furaha na ng'ombe mwenye furaha pia. Haya basi, tumejifunza jinsi ya kuongeza kipato chako cha maziwa kwa kuimarisha lishe ya mifugo yako. Na jinsi ambavyo kuwa na gari kubwa shambani, linaweza kukuokoa wakati na pesa. Lakini unajua kwenye hili shamba, Kenneth ndiye mtaalamu mkuu. Haya basi, tukamuuliza tupatie wazo lake kuu kuhusu ukulima wake. Hapa ni shimo ambaye tumeweka silage yetu. Tuliamua kujenga hivi kwamba tukiweka silage na tukishafunika tunaweza tumia upande ya juu kuweka maybe nyasi, mahindi ile imekauka juu yake, na pia hiyo nyasi tukiweka juu inasaidia hiyo silage tiwe na hewa ndani, na pia kutumia hii nafasi ndio tukaweka paa. Ha, unafikiriaje juu ya hiyo maneno? Ah, njia mzuri kabisa ya kukuokolea nafasi. Haya basi, na baada ya mapumziko tunaenda kuona jinsi gari jipya linaweza kupunguza gharama za kukusanya malisho ya ng'ombe. Na tunaenda kujua tatizo ni nini kwenye zile nyanya. Karibu tena kwenye Shamba Shepa. Tuko kaunti ya Nakuru na tumewatembelea Ken na Rebecca. Tunataka kuona jinsi gari la shamba linavyoweza kupunguza gharama. Na tunaenda kujua tatizo ni nini kwenye zile nyanya. Haya basi, bila kupoteza wakati wowote, twende kazi tuonane baadaye. Haya. Kitu cha kwanza tunachotaka kufanya ni kumtambulisha Rebecca kwa gari jipya la njano la Mitsubishi Fuso Kanta. Utengenezaji wa hay au silage unamaanisha usafirishaji na uhifadhi wa mazao ya malisho. Na kwa ekari 20 za shamba na ng'ombe 14 wenye njaa kulishwa, hayo ni malisho mengi sana yanayohitaji kusafirishwa kila mara. Hivyo basi, nimemwomba Martin, mtaalamu kutoka Simbacop, kuleta moja kati ya magari yake ya shamba ili kumonyesha Rebecca jinsi ya kutumia gari la Fuso Kanta inaweza kufanya kuhamisha hata kiasi kikubwa cha mazao ndani ya shamba iwe rahisi zaidi. Ulinieleza kwamba una shida sana na mume wako kuchukua wakati mwingi akipanga nyasi, akisafirisha. Tuko na zawadi kidogo. Ah, nafurahia zawadi sana. Ah, nyasi yote shakotwa. Nakwambia, kazi nzuri. Hebu tuone. Martin ndiye amekuwa kitusaidia kupanga nyasi. Oh, naona yeye shabeba zote. Ilikuwa rahisi. Rahisi kabisa. Unataka kujaribu? Nataka kujaribu. Karibu. Hayo basi. Hey, Rebecca ni dereva wa kasi. Hili ni Mitsubishi Kanta kutoka Simbaco. Linaweza kutumika katika njia tofauti. Linaweza kuwa na umbo mrefu kama huu, kubeba kiasi kikubwa cha nyasi na hay ama lori. Umemshawishi Rebecca. Natumai sasa hata kuwa na malalamishi zaidi kuhusu muda anayotumia Ken kujaza fundo za hay. Ah, Rebecca. Siku anajua unajua kuendesha gari namna hiyo. Jaribu tu. Ai, sio kujaribu, unajua. Martin. Yes. Ni dereva mzuri huyu. Ako sawa kabisa. Kwa hivyo haizi kuwa na shida kuendesha truck kama hii. Haizi kuwa na shida lolote. Ah. Ukiwa na gari kama hii, unaona kama inaweza kuwa na kazi nzuri kwenye shamba lako? Itakuwa ni msaada kubwa sana kwa shamba. Chansaidia kwa kazi nyingi. Kama ipi? Kama kubeba nyasi, kubeba maziwa, kubeba mahindi, kubeba vitu vingi kwa shamba. Ah, hilo ni jambo zuri. Hili gari linaitwa Mitsubishi Fuso Kanta. Sasa hii Kanta inaweza kubebea mzigo kati ya tani 3 na tani 4. Na iko na cabin mzuri kubwa yenye dereva atakuwa comfortable, na unahisi ni kama unaendesha gari ndogo. Iko na urefu wa around 14 feet yenye unaweza jenga body hapo nyuma kulingana na mahitaji yako. Na ni gari ambalo unaweza litegemea. Inatumia mafuta kiasi gani?
inaweza kupatia between 4 and 5 kilometers per liter. Na jinsi ya kulipa, unailipa polepole vipi? Kuna ile deposit yenye lazima utakuwa nayo kidogo. Hiyo nyingine yenye imebaki unalipa tu polepole kwa muda ya kutoka miaka 2 mpaka miaka 5. Kulingana na venye unaona utaweza kulipa. Pia kwetu Simba Colt tunafanya kazi na Sako na tunawakaribisha tuweze kufanya kazi pamoja. Kwa nini haswa unataka mkulima anunue truck kama hii? Sasa kwa Mitsubishi Fuso Canter, kenye unapata ni gari ambalo linadumu. Ni gari ambayo kama mkulima unaweza tegemea kwa miaka nyingi na ni gari ambayo unaweza tumia kwa barabara yoyote ile. Mm. Barabara ngumu, barabara ya lami, hii ni gari ambayo itatembea pale popote. Mm. Pande ya support, huduma zetu zinapatikana kila pale nchini, pande ya parts na pande ya service. Asanti sana Martin. Karibu. Hivyo basi tumejua kwamba Mitsubishi Fuso Canter ni gari ambalo linadumu. Ni gari ambalo unaweza kulitegemea. Linaweza kuendeshwa mahali popote. Inaweza kukufanyia kazi yoyote ambayo unataka ya usafiri kwenye shamba lako. Martin, nafikiri Rebecca amefurahia. Amefurahia. Asante sana. Naona amefurahi. Sawa sawa. Asante. Basi tumemaliza kazi hapa. Sasa ni muda wa mtaalamu wetu wa mwisho kwa siku ya leo. Nyanya ni zao lenye thamani kubwa na inaweza kuwa biashara nzuri kama zitapandwa kwa usahihi. Lakini Rebecca ana wasiwasi na mimi naona ni kwa nini. Hivyo basi, nimemwalika Sambi, mtaalamu kutoka Osho, kuja na kutujuza nini anafikiria ndio tatizo. Sambi, unafanya nini? Nimepata ugonjwa huu ambao tunauita bacterial wilt kwa kimombo. Bacterial wilt. Bacterial wilt. Na ugonjwa huu ukiangalia kwa wakulima wa nyanya sana, wakati huu wanaulia sana. Mimea ya nyanya inanyauka ama ule kukufa kwa mmea. Hiyo ndio tunaita bacterial wilt. Ugonjwa huu unasambazwa na maji wakati yanatembea. Maji ambayo yatatoka hapa yaende kwa mmea huo mwingine, ugonjwa unatambaa. Na unakuta ndio sababu mmea huu kinyauka, utakuta ule mwingine, na mahali ambapo huo ugonjwa unapatikana unasambaa kutoka mahali ule ugonjwa ulipatikana mara ya kwanza. Huo ndio ugonjwa tunaoita bacterial wilt. Nini hasa inasababisha usambazaji wa hii ugonjwa? Ndio, ugonjwa huu unasababishwa na bacteria ambayo tunaita Ralstonia. Osho Chemicals tuna dawa inaitwa Enrich. Naam. Dawa hii Enrich BM, BM ni kusema ni bacteria mycin, yani inaangalia bacteria mahali iko na inakuondolea. Unafaa kutumia dawa hii na namna hii. Wakati nyanya ikiwa pale kwa nursery, unaweza nyunyizia mara moja. Halafu ukisha badilisha nyanya kutoka kwa tuta kwenda mahali unataka kwa shamba, lazima utakuwa unanyunyizia mara moja kwa mwezi. Unanyunyizia matawi. Naam. Ukishafanya hivyo, rudia baada ya mwezi mmoja. Ukishafanya hivyo, mwezi mmoja tena ukiisha, urudie tena unyunyize hivyo hivyo. Na utakuta ugonjwa huo hautapatikana shambani mwako. Jaza bomba kwa lita 20 za maji. Changanya gramu 20, takriban vijiko viwili vya chakula vya Enrich BM na nyunyizia. Kama huu mmea uko na bacterial wilt, unaweza kufanya nini ili iweze kupona? Nyanya hiyo ambayo imekufa ama imenyauka, hiyo nyanya haiwezi tibika. Uwa unaiondoa, unaingoa vizuri, pakiwa na ule mchanga wake, na unaweza kutupa mahali mbali. Kunaweza kuwa na shida ingine? Ndio, kama vile nimesema nilikuwa nikiangalia kwa shamba, na kuna shida ingine ambayo niliona, ni ile shida tunaita soil nematodes. Unakuta mizizi inafurafura. Mdudu huyu sana sana kwa wakulima huwa hawamfikirii sana kwa sababu si mdudu anayeonekana akitembea. Ni mdogo sana. Ile kitu utakuwa wewe unaona ni mizizi kufurafura na mazao kupotea. Wadudu hao huwa wanaishi kwa mchanga. Wakati mimea yako imeletwa pale na iwe ni mimea ile ambayo inafanya hiyo hao wadudu waweze kukua kwa wingi. Utakuta sasa mimea yako inazuilika kuhua inatangamana na pia kukua kwa njia kubwa. Hakuna vile ambavyo tunaweza kuua wadudu kwa mchanga? Dawa ambayo nitakuelezea inaitwa bionematode. Dawa hii tunaita biological. Inatumia ule ukungu ama ile fungus. Wakati unaweka hii fungus kwa mchanga, inaweza kula vidudu vya nematode. Sawa sawa, unanyunyizia mahala udongo huko, mahala utakuwa utapanda, na ndiposa ukipanda pale vidudu vishaisha. Hakuna vile hii dawa itadhuru ule ambaye atatumia nyanya baadaye?
Vile nimesema ni biolojia, ni dawa ambayo inatumia fungus ama inatumia vile vidudu vya kawaida vya mchanga. Sawa sawa. Bio nematode inaua nematodes na mayai ambayo yanaharibu mizizi ya nyanya. Kuhakikisha umeua vyote, Osho wametoa tiba nyingine. Moja inayozuia nematodes kuzaana. Dawa nyingine pia nitakuelezea inaitwa nimbecidine. Nimbecidine. Dawa hii imetengenezwa kutokana na muarubaine, ule mtu ambao tunaita muarubaine. Pia sayansi inasema hiyo ni mama muarubaine haiwezi ruhusu kukua kwa nematodes. Kwa hivyo pia unaweza tumia dawa ambayo inaitwa nimbecidine. Alafu ukishaweka kwenye udongo nematodes wanakufa. Aha. Alafu baada ya miezi mitatu unarudia vivyo hivyo. Jaza bomba kwa lita 20 za maji, ongeza mililita 100 za bio nematon na mililita 60 za nimbecidine. Na totesha udongo kabla ya kupanda. Totesha udongo kila miezi tatu. Tumejifunza leo kwamba kugeuza geuza mimea kwenye shamba ni jambo la maana. Kabla hujaanza hata kupanda kwenye shamba lako, nyunyizia dawa. Na hata baada ya hapo, endelea kunyunyiza dawa. Jirani, jirani, tutaishi hivi? Sasa ni nini tena? Sasa kuku zako zikinipigia makelele siwezi kulala. Na unajua mimi niko na shida ya kulala? Ah, hata mimi unajua kuku amenidhubua siku mzima, manahara, managusa shingo, manaonekana mako. Ah, hata mimi sikiri. Karibu nifikirie hata nipaka inawasumbua. Hebu tuende nikaangalie ni nini. Na inahara namna gani? Ah, maji saigila damu. Tena inahara damu. Eh, alafu inaonekana iko na baridi. Na unaona hata hii nyanya yangu vile inakaa. Sijui ni nini mbaya kwani. Weka mimi karibu. Unajua mimi niko na majibu ya hii shida yako yote. Inaniambia mara moja hii ni coccidiosis. Na hiyo nyanya yako, Fusarium wilt. Coccidiosis. Sasa hii madhomo yote ulijulia wapi na tunakaaga nayo? Inaitwa iShamba. Sign up to iShamba Premium to receive agri tips, market prices, web updates, and get access to our call center and WhatsApp groups for 899 shillings a year. SMS the word premium to 21606. Kipindi cha Shamba Shape Up kimedhaminiwa na Envirofit. Majiko maalum ya Envirofit Super Saver uliyoyatazama kwenye kipindi hiki yametengenezwa maalum kusaidia watu kuboresha maisha yao. Yanatoa upishi safi, wenye afya na ni salama kwa jamii nzima. Unaweza kurembesha maisha yako kwa chakula chenye ladha na viungo vilivyoangaziwa katika kipindi. Onja upishi wa kisasa kwa kutumia Envirofit Super Saver na okoa pesa, okoa muda, okoa afya yako. Hebu kipindi hiki kiingie barabarani na Mitsubishi L200 pickup mpya ya Simba Corp. Simba Corp pia wanatoa Mahindra Bolero, behewa ya maziwa na tingatinga ya Same kwa ajili ya mahitaji yote ya shambani. Pia wana lori la Fuso kwa wakulima wa kadri na wakubwa ambalo hutoa msaada wa usafiri wakati wa kuvuna. Simba Corp wanajivunia kufanya kazi na Shamba Shape Up ambao wanaendesha mabadiliko katika sekta ya kilimo. Kama ungependa kupata taarifa zaidi, wasiliana nasi kwenye 0703 046 000.